Zae, unakaa mnyonge sana. Mnyonge ilikuwa noma. Uko recovery? Nimekuja hapa ozi. Wanda waka supu kameleza. Katumbukiza resu. Ishi ule ulienda hapi. Nakupika tumbukiza. Ni shida. Unajua wanasemanga, necessity is the mother of innovation. Unajua hiyo? Unajua hiyo wa ujui. Ikendea imekuwa true. Tulingia masehemu na Jose. Aya, Jose umoja mlikuwa na ye? Kwa na ye masehemu. Sasa mii najua tunaingia mtaani. Tumetoka klubu. Jose akaleta story ingine. Jose alianza shida. Unajua uja mami wa... Baada zi shida, akaniambia naingia Ruaka. Ruaka kudunine. Aliamia huko? Nikamuzuna na Ruaka kufanya nisi na mtaani. Akaniambia, kuna dema meniita huko. So naenda kumche. Kumcheki. Kamuza hizi masaa. Kwa nini unaenda kulala? Akaniambia yeye anaenda huko ni spend alafu ni ru. Ngoja ngoja. Kwa dem. Kwake kwa kija yake. Nikamwambia mzae, mahali mtu alipi rent na ujui nani, ujui ni nini na inakuanga hapo. Acha kwenda. Akaniambia hapa na wewe ni nini unanikazia? Akaniambia sababu na wewe akaenda. Akaenda. Sasa masaibu yakamfuata. Nini mbaya Jose ilifanyika? Alipigwa huko nini? Hapana, kupigwa. Jose ameingia pale, apata dem, anamngoja nini? Kwa zile malonjari nini? Jose akaingia akajua hapa sasa imewe? Imeweza mbaya. Ingia shower, akapiga waba. Hadi ana shower. Akabaki na ile short yake na kavest. Na kavest. Alafu yakelea miguu juu ya meza. Sasa ametulia pale. Anangoja anajua in a few minutes machezo inaanza. Inaanza. Aza after kiduka 20 minutes, mlango imegongi, imenokiwa. Ayayayayayaya. Jose akapatwa? Ngoja mzae. Mlango imenokiwa, after mlango imenokiwa. Talia dem, tulia. Dema kaina kwa mlango. Akauliza, dema mza, who is it? Kambua, babe, why you asking me who is it? Na Jose ametulia hapo. Sponsori ameku. Unajua ma sponsor wa samangi wakikuja anakakuja anga an-announce ile shida iki wapata anakuja kujirelieve pale duniana nipayo kenda siendi ana finance operation sasa dema karudi kwa pale kwa kiti akambia Jose you are my brother na haku mwambia kitu ingine kuwa serious akaina akafungwa mlango Jose ametumwa akafungwa mlango ama ni dema akafungwa dema kufungwa mlango akasema hi baby kiss kiss ni nini sema meet my brother. Sasa ule sponsori. Jose amekuwa big brother hapa small brother. Small brother sasa. Sasa ule sponsori kwanza akatoa kidungi. Sasa Jose akajua lazima akue brother wa huko ela. Ama kanaweza nuka. Jose sema kutulia. Si sponsori amekuja na mzinga. Wakaanza kupiga na Jose. Wakapiga anamwambia hey I really like your sister. Nini nini sister ni mpoa. I want to marry her. Nini atapigwa na heart attack. Ujunde hapo. Inabidi uko marriage. Jose na sasa inabidi ambie sponsor. Sister ni mpoa. Nini nini. Baka na muadvice sasa. Wamepiga mzinga mpaka saa 8. Sasa ikakuwa Jose si atalala kwa kiti. Kwa kiti. Anazia. Your sister alozunguka na mtu wake. Sasa mtu wake anasikia tu akiulizwa huzi azadi. Huzi azadi. Na amelala kwa kiti ya kwa mnyongi. Ndakuwa naita Jose Zazi. Jose katulia. Anangoja asubuhi ifike. Ajito. Ajitoe. Mtu wake amepigwa kupigwa. Nikojua huo mjamaa kulala. Sasa Jose asubuhi. Big brother. Big what? Brother in law. Ameamka ameambia Jose ni aje. Nataka kuwapeleka out. Jose anaamka ajitoe. Anaambiwa relax. Relax. Because who sponsor anamwambia this is the first time I'm meeting a family member. Na wewe ni? Wewe. Bro yake kwanza. I really want to treat you. Jose anamjaribu samoni kuna shughuli anamwambia pana. Wakaoga nini nini? Na lazima asichome. Wakaingizwa kwa mall lunch. Kazi na bidii Jose bado achezeni bro. Wa? Guy. Alibi. Amepelekwa out. Range Rover maraundi mpaka saa 10 jana. Jioni. Sunday sasa. Ayayayayaya. Kumbe ndio maana Jose ashiki simu. Alafu anasema venye sasa akadropiwa. Aya mpaka ileletwa mtaani. Akadropiwa pale Mudhaika kwa stage. Kaambiwa ni aje soma na nguvu. Keep up your studies. Nini ukimaliza? Kwani sisi zake alikuwa ameambia sponsor. Yes. Sasa ameambia sponsor mpaka Jose ako juu. Na ni yeye anamlipianga university.
Kaka sponsor anambia Jose sema na nguvu. Kumaliza tu si sapo akulete. Ushike mkono. Lakini hakutoka hivyo. Sponsor akampiga dauta. Dautano. Anambia yeah, it's good to meet family. Na akagotewa. Hivyo ndio Jose sasa. Akashika paradiso hapo. Akaingia muta. Ako mteja mpaka saa hii ndugu yangu. Ule kama ulipirenti mahali, wacha ikae. Kama ulipirenti mahali, usijaribu, usiende huko. Wacha mtu akuje kwako ama area yenye uko na control. Lakini Jose angepiga maji aanze kupasha huko mzaya. Ilibidi akuwe ni kibrother.